muziki kati ya Diamond Platnumz na Alikiba imeendelea kuwa kubwa, na hii imetokea baada ya kusambaa posti za vijembe kutoka kwa Diamond Platnumz na mtu mzima Alikiba. Na mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii baada ya vijembe ambavyo vimekuja kwa kasi kinoma noma kwa spidi ya 5G kwenye kile ambacho kinaendelea kupitia mtandao wa kijamii, baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili ambao tunasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wakubwa kinoma noma nchini Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kwamba wanarushiana vijembe vya hapa na pale kulingana na kile ambacho wamekiachia hivi karibuni. Kukumbusha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hivi sasa anatamba na ngoma ya Iyo ambayo ni ngoma ya aina ya mapiano, lakini pia kwa upande wa pili mshindani wake namzungumzia Alikiba anatamba na ngoma ya Jealous. Na mwisho siku bwana, mbaga zimekuwa ni nyingi sana kupitia platform tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, nazungumzia YouTube, na namba zimeendelea kusoma vizuri kabisa mpaka sasa hivi. Miongoni mwa kitu ambacho unapaswa ufahamu ni kwamba Diamond Platnumz yuko namba moja on trending kwa ngoma ya Iyo, lakini pia anafuatiwa na Alikiba, na ngoma hiyo bana inajulikana kwa jina la Jealous. Kwa mwisho siku bana, mbanga zikari nyingi sana, vijembe vikawa ni vingi kidogo manoma kupitia mtandao wa kijamii. Nikukumbusha kwamba sakata hili kushindanishwa kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz zimeanza kwa muda mrefu kidogo, lakini pia inaonekana kwamba ni washikaji ambao wenye tofauti kubwa sana katika muziki wao. Sasa mwisho siku bana, kile ambacho amekiposti Alikiba kupitia ukurasa wake Instagram kikafanya watu kwa kubaki midomo wazi kwa kile ambacho wamekiangalia kwa upande wa Alikiba. Na kama vile ambavyo ulikuwa umezoea bwana, Alikiba ni mtu ambaye mara nyingi hatumuonagi katika hizi skendo, na jamaa bana ameandika kwamba don't get jealous. Na mwisho siku pia kwa upande wa pili kwa Diamond Platnumz aliandika kwamba the definition of it, na wimbo pendwa ubaya vya kununua haupati vitu kama hivi. Na hii ilitokea baada ya kuonekana kabisa spidi ya viewers kupitia account ya kwake Alikiba kupitia YouTube yake ilikuwa imeongezeka kinoma noma. Na mwisho siku basi Diamond akaona kama kuna ujanja ambao anaufanya mtu mzima Alikiba kwenye kuboost viewers ambao anaamini kabisa mtu mzima Alikiba alikuwa na boost so viewers ambao halali kabisa. Kwa jamaa bana akaamua kuandika kijembe kusema kwamba lead definition of hit na wimbo pendwa ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi. Ndio, na hii imetokea baada ya Mwijaku kuonekana kwamba akicheza ngoma ya Iyo. Na mwisho siku bana, ile video mtu mzima Diamond Platnumz akaiposti kupitia Instagram page yake na akaandika kijembe kwa mtu mzima Alikiba, si ndio? Na Alikiba bwana naye akasema kwamba usiona wivu kwenye kile ambacho labda unaona kabisa nimekupita kwa viewers. Na mwisho wa siku wanaendelea kukimbizana vizuri katika harakati zao katika platform ya YouTube channel, si ndio? Bwana, asante sana kwa kusikiliza hii na kwa kuitazama na Kim Media. Hakikisha kama umesha subscribe mchongo na kusalama kengele hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa kuhusiana na mziki mpya kabisa kutoa mjini YouTube, si ndio? Unakuwa kwanza kabisa kutazama na kusikiliza, alafu inakuwa ni nzuri cha Msafi OG katika mwaka huu 2021. Tumeadhimia kukupa burudani ya kutosha kabisa, burudani ya kushadi ya mastori makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia mitandao ya kijamii, alafu unakuwa na kwanza kabisa kuyatazama, lakini pia kwanza kuyasikiliza kwa kusubscribe, lakini pia kwa kusalama kengele hapo chini, si ndio? Unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa kuhusiana kile ambacho kitakuwa kimepostiwa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tam Safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram na tumia kama Otman Rogers, tukomentisha kila mwanaoma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, pia tukomentisha kila mwanaoma, si ndio? Asante kwa kutumia kunzuri na kipekee kupitia Kim Media. Asante kwa kuomba kila siku na kisha kwa share kila ambacho unakitazama kwa washikaji wako, inakuwa ni nzuri tam Safi OG. Yani kinyaona fanya kila siku ni nzuri tam Safi OG, lakini pia unatupa kasi na nguvu ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunaingia kitaani kusakura katika chochoro zote za nchi ya Tanzania. Nasikilizia kwamba tunaenda tunasakura A pamoja na B kuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tam Safi OG katika mwaka huu 2021. Usipange kupata kukosa update zote kali za kiburudani kwa sababu kupitia Kim Media na kisha kwamba nakuletea update zote kali za kiburudani katika mwaka huu 2021 uweze kuburudika, lakini pia kujisikia vizuri kwenye kile ambacho unakuwa unatazama pia na kusikiliza kupitia Kim Media, si ndio? Yeah, asante kwa sehemu yako nzuri na kipekee sana kupitia Kim Media. Chenye mimi naweza kusema sasa hivi ni kwa heri kwa sasa mpaka time nyingine tena, si ndio?